akayapeana maisha yake kwa shetani, akauza baraka zake. Hivyo ndivyo watu wengi wanafanya leo, kwa sababu ya shida kidogo na shida ya siku moja, watu wamejiingiza kwa shetani, watu wameuza maisha yao kwa ajili ya shida ya siku moja ambayo hawangemalizika kwa ajili yake. Watu wanakosa kuamini Mungu, wanaamua kwa sababu ya kitu kidogo, wanaamua kwa sababu shetani anajua hawezi akakuja mbele yako mikono mitupu. Anaguza kitu ambacho unapenda, anakileta mbele yako, na baadaye anakuingiza kwa dhambi. Unasema nitatubu tu, Mungu atanisikia, Mungu atanirehemu. Wacha nikwambie mpendwa, una wakati mdogo na mchache wa kuishi. Kama hautaweza kuachana na hayo mambo ambayo unafanya, kama hautaweza kutoka na kumrejea Bwana, nyakati zimeisha. Watu wangapi wameuza maisha yao, wamepeana maisha yao kwa shetani kwa sababu ya shida siku moja? Wakati biashara imekauka, ukakaa siku moja haukuuza, ukakaa siku mbili haukuona, na jirani yako anauza, ukasema hapana, lazima nitafunguka macho. Ukapatana na mjinga mwingine akakwambia kuja nikaweza kukupeleka mahali, ukapelekwa mahali, ukaingizwa kwa madhabahu na kwa misengo ambayo hakika kutoka kwake utakuwa ni shida, kwa sababu haukuuza siku moja, kwa sababu ulipatana na shetani akakudanganya, akasema ya kwamba nitakupeleka mahali, mzima mzima ukajipeleka, kwa sababu ya shida ya siku moja, kutouza siku moja. Kwa ajili shetani alijua ya kwamba akifunga usiuza atakupata, ya kwamba akileta hasara kwa biashara zako atakupata. Ukaenda ukapewa kamzizi, unatembea nako na hata ukisahau kwa nyumba, afadhali ukafunge. Hata kama unatoka mbali, hauwezi ukafungua biashara pasipo kale kamzizi. Ni nani unayemtegemea? Unayemtegemea, unategemea Mungu ama mzizi? Ni nani ambaye hakika tumaini lako liko kwake? Nataka ukaweza kuniambia siku ya leo ya kwamba kiko kaweka tumaini lako kwa vitu vya dunia hii, utapotea. Hata kama utapata faida, lakini haitakusaidia. Hivyo ndivyo watu wengi wamechagua na kumwacha Mungu, ya kwamba Mungu ataelewa. Mungu gani ataelewa? Watu wamepotea, wametoka katika njia ya kweli, wanachidanganya, wanafuata tamaa zao, kwa sababu mili zimewadanganya, akili, mawazo yao yanawadanganya. Watu siku hizi hawataki kuridhika, watu hawana kuridhika. Ukipata faida ya shilingi 10, utaomba Mungu akupe faida ya shilingi 50, na kesho ukipata 50, utaomba Mungu ya kwamba ningelipata 1,000, hakika moyo wangu utafurahi. Wakati Mungu anakupa, unapata faida ya 1,000. Yaani wanadamu hawana kuridhika na wanadamu hawana shukrani kwa Mungu, na hivyo ndivyo vitu shetani anataja katika maisha ya wanadamu. Anajua ya kwamba huyu anapenda pesa, na hiyo kwa njia ya pesa, utaona mjaribu atakukujia kwa njia ya pesa, na hivyo atakunasa, atakuweka chini. Watu hawana kuridhika, watu hawatambui muumba wao, watu hawajui ya kwamba wakikosa leo waenda kwa magodi waulize Mungu kwa sababu gani. Wanatafuta juu na chini mashauri ya watu wa dunia, wanatafuta juu na chini wakapate kufaulu kwa njia ambayo ni ya mkato, kwa njia ambayo si ya kiungu. Jumapili inapofika, unasimama kwa madhabahu, unasema nashukuru Mungu amebariki biashara zangu, lakini ni kamzizi ndiko kanasababisha unaendelea. Nashukuru Mungu mchungaji aliponiombea, na kumbe ni mganga alikugangua. Hawa shuhuda ni wa nini? Kwa nini mnanyarajisi madhabahu ya Mungu? Kwa sababu watu hawataki kuridhika. Shetani akajua mbinu na njia ambayo atawanasa kupitia,
watu wanajidanganya. Nilikuwa na shida fulani, mchungaji ukaniombea, sasa ninaendelea vizuri. Kumbe ile shida uliona kwamba mchungaji ameomba hakuna tofauti, ukaamua kushikwa mkono kuelekezwa, ukapelekwa kwa madhabahu mengine ambayo hayako ya kiungu, lakini kwa sababu ya kufunika watu, maana watu wanaama wanapendelea vizuri, kwa sababu ya kuwafunika macho, lazima simame ushuhudie. Wewe danganya, wewe na jinsi madhabahu ya Mungu, lakini siku inakucha utahukumiwa kwa ajili ya hiyo. Hata kama utaweza kuburudika, utaweza kufurahia, utaweza kuongezeka na kupanuka, lakini unajua ya kwamba ulichukua njia ambayo si ya kiungu moyoni mwako, unajua. Lakini watu wanaofunika ya kwamba ni Mungu na moyoni mwako unajua, unajua. Siku hizi vibao ni vingi, mara kutoka Kitui, mara kutoka sijui wapi. Wewe unaenda unasoma, unajakuwa ni yupi anayetoshana na shida yangu. Wameweka hapo mamba ambayo, wacha nikwambie mpendwa, huyu mtu ambayo unaenda kusaidie, kama ana uwezo, maisha yake kwanza yamemshinda, kwa nini asiweze kutengeneza ya kwake? Ya kwako atayaweza. Nyumba ambayo amekalia inamshinda, lakini watu kwa sababu wamepotea na wamechagua njia ya kishetani, hawataki kujua na kupambanua ya kwamba mganga atanisaidia na maisha yake ni shida, anategemea. Usipoenda kwake upeleka pesa yako, atalala njaa, watoto hawatasoma, lakini anasema ya kwamba atakusaidia. Utaomoka vitu gani? Ni vitu ambavyo watu wa Mungu tumekosa kushindwa kuelewa. Na kwa sababu ya hiyo, watu wengi wana ufasi, watatumia miungu wa kunasi. Na wacha nikwambia mpendwa, kama uko hapa unapenda waganga watakusaidia kwa siku moja, lakini shida yako haitaisha. Maana ikiisha, mteja amepoteza, hatapata pesa tena, atashikilia tu, atatega. Lakini baada ya siku mbili, shida ambayo utaipata haitakuwa ya kawaida, utakimbia usema ya kwamba wacha niende tena. Hivyo ndivyo watakukamua, na mwisho, wakati macho yako yatafunguka, itakuwa ni kwamba umechelewa. Wewe jipe moyo ya kwamba Mungu anajua, na ukose kumtegemea utalia. Vitu vya hapa duniani vina muda, mambo ya shetani yana expire, nguvu za shetani, nguvu za giza zinaisha. Ndio maana unapata kuona hata waganga wenyewe wanatafuta wale waganga walio na nguvu kualiko, waende wakaweze kujiongezea nguvu. Lakini kwa Mungu hakuna vitu kama hizo. Watu wanapenda wanadamu, wanapenda hao watu ambao muda wao wa kuexpire upo, wamekataa nguvu ambazo watatembea nazo milele. Ole wako, unasema ninajua. Hata Mungu anajua. Nilikuwa nimefutwa kazi, sasa nyumba ningelipa aje? Kwani Mungu ajui? Watoto wangu walikuwa wamefukuza shule, ndio maana niliamua. Unajua Mungu mambo yake yanakuwa polepole. Nani alikwambia? Maovu yako yanasababisha Mungu asiingilie kati, na unasema ya kwamba shida ya kwamba Mungu anaenda polepole. Isaya 59 Biblia inasema nini? Mkono wa Bwana si mfupi ukakosa kutufikia, wala masikio yake hayajazibwa yakose kusikia. Lakini maovu yetu yanatutenga na Bwana. Wakati unapoomba mambo yanazidi kuwa magumu, umeaikaa chini ukajipeleleza, ni shida gani nasababisha ninaomba na Mungu ajibu? Umechukua hatua kwa nini? Watoto wana vituko, wana tabia zisizo za kawaida. Umeika ukajiuliza kwa nini? Watu wengine biashara wanaendelea kuinuka, lakini wewe zinaendelea kuporomoka. Haujaweza kukaa chini ukaweza kufuatilia.
Mungu yako namna gani. Na hapo ndipo watu wengi shetani anaanza kuzungumzia, anasema ya kwamba wewe ukaweza tu kuamua, enda kwa fulani atakusaidia, maana Mungu anajua na hata baadaye atatubu. Mungu amepeana hiyo muda. Ole wako. Majaribu yapo na mjaribu yupo, sawa, sikatai, lakini majaribu yanapokuja, nataka ukaweze kujua jambo hili. Yesu kutoe katika utukufu wa Mungu, Yesu kutoe katika njia za Mungu, Yesu kutoe katika mapenzi ya Mungu, Yesu fanya ukakosana na Mungu, Yesu fanya ushirika wako na Mungu kaharibika. Maana kiko kiweza kujisalimisha kwa shetani, Mungu atakuacha, na wakati Mungu atakuacha, hapo shetani atapata maisha yako, atakutumikia venye anataka, na kutoka kwake atakuwa shida. Watu wangapi wanasema ya kwamba sijui, na watu wanasema ya kwamba ninajua aliyeniroga, ninajua aliyekamata maisha yangu, lakini hawazingatii njia zao na Mungu. Watu wengi kitu kikifanyika, mambo yanapoanza kuwa magumu kwao, wanaanza kudanganyishia wachawi, wanaanza kudanganyishia waganga, wakikosa kufuatilia ushirika wao na Mungu uko sawa ama hauko sawa, wakifuata, wakitaa, wakikataa kuchunguza njia zao na Mungu. Maana neno la Mungu linasema ukimkataa Mungu, Mungu atakukataa, na wakati Mungu atakapokutapika katika dunia, ni kitu gani kisiweza kufika wewe, na ni kitu gani kitaweza kuzuia shetani kukutumikia venye alikuwa anakumezea mate wakati ulipokuwa kwa Mungu? Watu wamejipeana, watu wameuza maisha yao kwa sababu ya jaribu ya siku moja, kwa sababu ya shida ya dakika moja ambayo hakika haingewamaliza, ikafanya wakajipeana kwa shetani. Wakati mzee kazi inaisha, wewe mama una njia ya kupata, una njia ya kipato, una mmea mabawa, unaanza kuwa na kiburi, unaanza kupangia mipango na mikakati na wewe unaweka. Wakati unatoka kwa nyumba, unaanza kuhesabu, nguo ni nyingi, sitapata nafasi, tafadhali utanisaidia, hata hakuna kutumia jina tafadhali, maana unajua ya kwamba wewe ni breadwinner. Wacha nikwambie katika jina la Yesu, inasababisha mpaka mume wako amejiingiza katika njia za wizi, amejiingiza katika njia ya ukora, kwa sababu ya masharti ambayo umewekewa, amewekewa. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, mume anabaki mume, akuwe na pesa akose pesa, yeye ndio kifa cha nyumba, hakuna siku atabadilika. Na wacha nikwambie mama, hata kama utakuwa na mamilioni ya pesa, ukweli tu ni kwamba wewe hautaweza kuwa kichwa cha nyumba, wewe lazima kuwa na heshima. Maandiko yanasema wewe, kama Mungu amekubariki na pesa, hiyo pesa ni ya kukusaidia ukaweza kupata mahitaji yako. Isikuwa ya kwamba pesa inakusaidia kwenda kaburini, isikuwa ya kwamba pesa inakusaidia kwenda kuzimone, isiwe ya kwamba pesa inakusaidia ndoa yako ikaharibike. Maana watu wengi wa mama wanapopata kazi, wanapofanya biashara vizuri, hapo wanavunja ndoa. Maana mume anaposema tu ya kwamba ninaona ya kwamba hapa hujaenda vizuri, anasema utaniambia nini? Kama ni kuishi ninaweza ishi, kama ni nyumba ninaweza chukua, kama ni nini tuna toshana. Maana hivyo hata serikali imeunga mkono ya kwamba watu wafanane. Wacha nikwambie, hauwezi kusimama na kupinga makusudi ya Mungu, maana mwanamke ni msaidizi ya mume. Hakuna maandiko yanayosema ya kwamba wanatoshana, lakini kwa sababu serikali wametuambia ya kwamba wanafanana, hata kwa bunge wamama watoshane na wazee. Ni ukweli, haya ni ya dunia hapa, lakini Mungu hatambui hiyo. Mama utabaki kuwa mama, na heshima za mmeo mpe. Hata kama una kazi hana, mheshimu.
kila siku maheshimu. Wacha kumea pembe. Utaweza mea pembe hapa, lakini mbinguni kwa Mungu utakutana. Neno la Mungu litakuhukumu. Na itakuwa ni sawa. Neema ya Mungu ikaanza kukutosha. Watu wamepeana maisha yao kwa shetani. Watu wamepeana ndoa zao, wameuza ndoa zao kwa shetani. Wamejipeana biashara zao kwa shetani. Watu wamepeana watoto wao kwa shetani kwa sababu ya shida ya siku moja ambayo haingeweza kumaliza. Kaleleza maisha yako na njia zako na Mungu. Angalia ushirika wako na Mungu uko namna gani. Wewe jiangalie. Wakati mambo yanaanza kuharibika, unaweza kulaumu Mungu, lakini haujui, haukelelezi ni wapi ulipokosea, ni mahali gani wewe uliweza kukosea ndio mambo yakaanza kuharibika. Hautaki kufuatilia hiyo. Naanza kusema nilikuwa nasikia andini mchawi, kumbe nimethibitisha kwenye maisha yangu yananipeleka, huyo ni andi yangu tu, kumbe ni wewe mwenyewe unajiroga. Neno la Mungu nasema, enyi Wagalatia waliopumbavu, ni nani aliyowaroga? Neema ya Mungu ikaweza kuwa juu yako. Kama ulipeana maisha yako kwa shetani, ukaweza kukaa chini, jitafakari, jiangalie. Kama ulipeana watoto wako kwa shetani, angalia sana. Maana wakati watoto wako wanafanya vizuri shuleni, ukadanganywa na mtu akuwa umepelekwa mahali. Kuna vitu kapewa, kuna kalamu kapewa ya kwamba hii akiandikia atakuwa sawa. Nani anasema? Ukaweza kuweka msingi wa maisha ya watoto wako na masomo yao kwa shetani. Wakati mtihani unaanza ama umekaribia, watoto wanaanza kugonjeka, watoto wanaanza kubehave strange, watoto wanaanza kuwa na hali ambayo si ya kawaida, unasema ya kwamba ninajua anayetembelea watoto wangu na tutakutana. Lakini wewe mwenyewe na akili zako unasema ya kwamba wacha nitafute jinsi vile watoto watakuwa namba moja shuleni, ukauza maisha na masomo ya watoto wako kwa njia ambayo ni ya kishetani. Lakini wakati mambo yanaanza kuharibika, unaanza kusema ya kwamba ninajua. Unajua nini? Wewe ndio mchawi wa kwanza wa nyumba yako. Wewe ndio mchawi wa kwanza wa watoto wako. Wewe ndio mchawi wa kwanza wa biashara zako. Wewe ndio mchawi wa kwanza wa kila kitu ambacho ulichangia, kwa sababu ulijiingiza mahali ambapo kutoka imekuwa ni shida. Kwa hiyo kama unalaumu wachawi na waganga, na ujilaumu kwa wa kwanza, maana ulichangia. Wewe ndio ulianzisha, wewe ndio ulichingiza. Angalia ushirika wako na Mungu uko namna gani. Waje kujipa moyo ya kwamba nitatubu. Utatubu nini? Unajua kabisa. Unajua ya kwamba huyu ni mke wa mtu, huyu ni mume wa mtu. Lakini kwa sababu shetani anapenda kutumia vitu, wakati ulipoonyesha pesa unasema hii ndio nilikuwa natafuta. Ni nani atajua? Mwambie ya kwamba iko siri kabisa. Sitaki mume wangu ajue, sitaki mke wangu ajue. Tufanye haya mambo lakini kwa siri. Ukikosa kujua kwamba kuna mtu ambaye anaona kwa siri, hata kama utakimbia uende kule Mombasa, hata kama utakimbia mfanyia kule Kisumu, lakini ukweli ni kwamba Mungu aonaye kwa siri siku moja atakuandika.
hawezi kujificha kwa Mungu siku zote na miaka zote. Unaweza kujificha kwa muda mfupi, lakini wakati Mungu atachoka na wewe kama hutaki kutubu, utaandikwa, mama yako atakuwa wazi, utaaibika mpema. Usingoje aibu ukatoke kule tubu na kumrejea Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Acha kusema na kujipa moyo. Dhambi ukaifunikia dhambi, Mungu hataelewa. Mungu hataelewa. Dhambi ni dhambi. Kataa, toroka, kemea, chukia dhambi. Utakuwa rafiki wa Mungu. Wewe shikana na dhambi, utakuwa adui wa Mungu. Na uzima wa milele utaukosa. Wacha kujipa vile moyo kwa sababu ya mambo ambayo serikali ya dunia hii imeweza kuungana, imeweza kuchagua ya kwamba tutafanya ABCD. Serikali na katiba yake kama haitalingana na katiba ya neno la Mungu, na Mungu, neno la Mungu ambayo ni Biblia, wewe usiungane nayo. Kwa sababu tunaweza kufanya vitu vya kufurahisha watu, lakini mwishowe tukakosa kuona ufalme, itakuwa ni faida gani? Neema ya Mungu itatosha. Watu wamejipeana kwa shetani, watu wameuza mili zao kwa shetani, watu wameuza biashara zao kwa shetani, watu wamejipeana kwa waganga na kwa wachawi. Wamejipeana wakiwa wazima wazima, wakiwa na akili zao timamu. Lakini siku inakuja mpendwa, utasema laiti ningelijua. Siku ni sasa ukaweza kujirejea na ukaweza kumrudia Bwana, atakusaidia. Siku hizi mambo yamekuja technology, kila kitu unataka unakaa tu kwa simu, una Google unapata. Na hivyo ndivyo watu wengi wamepotea. Unajiwekea maisha ambayo si yako, unajaribu kuishi maisha ambayo si yako. Na hivyo ndivyo vitu vimeingiza watu kwa dhambi, kwa sababu uwezo wako ni mdogo. Umeenda ume Google style ya kushuka, umeenda ume Google style ya nguo, na wakati unapoenda kuulizia uwezo wa mfuko hauna. Lakini kwa sababu unataka ukaweza kuvipata, utatumia mbinu zozote, kwa njia yoyote ukaweza kuvipata. Hivi ndivyo watu wengi wamepotea. Hivi ndivyo shetani amechukua akila mawazo ya watu, kwa sababu ya teknolojia ya dunia hii, kwa sababu ya mambo ambayo yanapita yanaharibika. Hivi ndivyo shetani ametumia njia ya kunasa watu. Wewe kama hautaki maisha stress, enda na standard yako. Wacha kuishi maisha mwenzako, wacha kutaka kufika hiyo level ambayo haujafika bado. Ridhika na hiyo hali ambayo uko. Wewe unakimbizana na mtu ambaye alianza, amefanya kazi miaka 10, amesimama. Wewe umeanza kazi mwaka moja, unakimbizana na yeye, unataka utoshane na yeye. Unakimbizana na mtu amefanya biashara miaka 20, amestawi, amesimama. Haujui alianzia wapi, haujui alianguka mara ngapi ndio biashara simame. Wewe umeamka jana, unakimbizana juu na chini. Na hivyo ndivyo shetani atakudanganya, atakwambia enda mahali fulani ndio biashara zako zisimame. Hautaki kutumia njia ambayo ni kamili. Hivyo ndivyo shetani atadanganya mawazo yako, na atakwambia ya kwamba utumie jambo fulani, utumie vitu hivi. Ridhika. Maana maisha yako sio maisha yangu, sio maisha jirani yako. Na Mungu ameweka watu viwango tofauti tofauti. Wacha kujiingiza kwa majaribu kwa sababu ya kutoridhika. Wacha kuja kuvaa kitu ambacho hautoshei ndani bado. Eh?
kuna nguo zingine mtu anaweza kuvaa akakaa vizuri. Yeye ni yeye. Na watu wa Mungu, kwa sababu watu walio na wivu wanaona ya kwamba fulani alivaa nguo fulani akafanana vizuri, anaenda kununua. Hajui logic ambayo iko nyuma hiyo nguo. Wao wanajiingiza tu. Unafanana kivingine. Unatembea watu wanacheka, unadhani ya kwamba wamefurahia, kumbe hii nguo imekutoa kama mnyama. Wapendwa, uwe na kitu kinaitwa kuridhika. Kwa ajili ya kutoridhika, shetani amepata watu wengi, amewapoteza watu wengi, amewaangusha watu wengi. Ndoa nyingi zimeanguka kwa sababu ya kuridhika. Ukisikia kwa jirani nyama kila siku kwako, hakuna uwezo wa nyama. Ridhika na maisha ya kwako. Wamama wamesababisha wazee wametoka kwa njia za Mungu. Mume anayeona ya kwamba nitakosa mke wangu kwa sababu ya vitu ambavyo amesukuma navyo, amewekewa budget na list ambayo hata mshahara wake haitoshei, lakini kwa sababu ya kuokoa ndoa ataingia kwa wizi. Na si ya kwamba amependa mke wake, amemsukuma, imebeba kwa sababu asipofanya hivyo atapoteza. Wamama, turidhike na vitu ambavyo tuko navyo katika maisha. Usiponunulie viatu kama za fulani, kama za rafiki yangu. Sijui yani atakuwa mbele. Wacha kutishia watu wa Mungu, wacha kutishia mume wako. Uwezo alionao kama hautoshei, enda jinsi vile alivyo, usimuingize kwa majaribu. Hata kwa jirani kukinukia vizuri, wewe nawe kaanga kitunguu kuonekana kwamba uko sawa, kama unataka kukimbizana na wao. Maana kuna watu hawataki kujileti down ya kwamba kwa jirani wameenda kikaangwa vizuri, maana inaenda mbali, ama nyama kikaangwa vizuri na kwake hakuna harufu nzuri. Unajua mama wanakaa vikao, wanaanza kujadiliana, kama hutaki nawe aibu, kaanga kitunguu. Hakuna mtu atajua kile ambacho unapika. Wacha kujiwekea pressure. Watu wengi wanakufa kabla ya miaka zao, maana wamejiwekea vitu ambavyo wameshindwa katika maisha yao, vimewashinda uwezo wao. Na hivi ndivyo watu wengi wamejisaidia kujipeleka kwa kaburi. Watu wengi wanafukusana na mambo ambayo hawatoshei ndani. Hivi ndivyo watu wanapoteza maisha. Hivi ndivyo watu wengi wamepata pressure. Unapata mtu amenona, lakini hajanona kwa sababu ya afya. Ni pressure inafanya waachana na mambo ambayo yanasababisha mpendwa uingie kwa kaburi. Waachana na mambo hayo, ishi maisha ambayo Mungu amekupa. Ridhika na maisha hayo, itakuwa sawa. Ya kwamba mtoto wa jirani anaenda shule kupitia kwa anaenda shule na school bus, na wewe mume wako hana uwezo wa kulipia mtoto school bus, unamsukuma kwa ukuta mpaka ajaribu njia zote. Mtafungiwa nyumba kwa ajili tu ya hii. Mtakosa chakula kwa sababu ya hii. Na kama haitawezekana, mmeo ataingia kwa wizi, atajaribu kwa ajili ya kuokonda. Wapendwa, nataka niwaambie katika jina la Yesu. Ridhika. Usijaribiwe kwa vitu ambavyo unapenda. Maana hivyo ndivyo shetani anapenda kutumia. Vitu ambavyo watu wanapenda ndivyo ataleta mbele yako. Na itakuwa heri maisha yako ambayo Bwana amekupa
na kiwango na uwezo wako, ridhika nao, isiweze kukukula kichwa, isikusumbue wewe. Omba Mungu, amini kuwa mwaminifu kwa Mungu, na kama Mungu atakujalia itakuwa sawa. Lakini vitu vya hapa ambavyo tunakimbizana navyo tutaviacha hapa, hatutaenda navyo mbinguni. Vitu ambavyo watu wanaliona kwa ajili ya kuvipata tutaviacha hapa. Watu wangapi wametoa sadaka, sacrifice, wameua watu, wamemwaka damu kwa sababu ya pati ya vitu vya dunia hii, haja gani ukaweza kuvipata na mwishoni ukaweza kwenda kuzimuni? Wapendwa, kwa ajili ya kutaridhika imesababisha wazee ambao hawana uwezo wakipita kule nje wasikia habari ya kwamba ukiweza tu kutoa mtoto wako utapata mali, utapata magari, wakiona ya kwamba amesukuma kwa ukuta watajiingiza kwa vitu hivyo kwa sababu wakaweza kuokolea mahali fulani. Mnadhani ya kwamba watu wanaingia kwa Freemason, kwa Illuminati inakuwaje? Wakati mwingine kwa sababu ya tamaa, inakuwa kwa sababu ya tamaa. Wakati mwingine inakuwa kwa sababu ya kusukumwa wapate vitu ambavyo hawana uwezo juu yao. Neema ya Bwana ikaweza kukutosha katika jina la Yesu. Usiweze kuingia pale ukijua ya kwamba utatubu. Muda ambao umepewa kutubu ni leo, na kama hutaki kutubu na kuachana na dhambi, kama hutaki kutubu na kuachana na tamaa, kama hutaki kutubu na kuachana na vitina na kuachana na wivu, maana wivu inasababisha mambo mengi. Unapoona mwenzako anaendelea vizuri, unaomba ya kwamba angalikuwa ni wewe. Watu hawatoshani. Neema ya Bwana kutoshe kama kari katika mama haya, na ukaweza kufanya uamuzi. Wazee msidanganyike, omba Mungu akaweza kuwasaidia, neema ya Mungu ikaweza kukutosha. Usiingize tamaa ya kwamba unataka familia yako iwe sawa, unataka mke wako akuogope. Wacha kuogope, lakini mwisho jua ya kwamba utaenda kuzimuni. Afadhali udharauliwe lakini umuone Mungu. Ridhika na kila ambacho Mungu amekupa, usijaribiwe na Bwana. Tusaidie kwa habari ambayo tumesikia. Ninajua ya kwamba umepokea lililo lako wewe, fanya uamuzi na Bwana ataweza kutusaidia. Wacha tuombe kwa habari hizo. Baba, katika jina la Yesu na kuheshimu na kutukuza, maana wewe ni Bwana. Asante maana Mungu, nimenena neno hili kwa watu wako, ninajua wameweza kusikia. Wale ambao wamepokea ukawatende mema, wanaofanya uamuzi Bwana kufuatilia uwatende mema, wafundishe saidi, waachane na maisha ya dhambi. Wale ambao wamekairi Baba ni wako, wafanye chizi vile wewe unataka. Kwa Yesu ninaomba nikiamini, amen.